Cha zaidi hawajajua nini wafanye au watende nini ili yale mambo wanayoyahitaji yakadhirike au Mungu akawajibu lile jambo wanalolihitaji. Kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana ambavyo leo tutaenda kuvitazama kwa dakika chache sana. Jambo la kwanza ni kumsikiliza Mungu. Yaani watu wengi wamekuwa wakiomba sana alafu hamsikilizi Mungu. Cha zaidi ya kumsikiliza Mungu nakuta hapati kile kitu anachofanyaje? Anachokihitaji. Amekuwa ni mtu wa kuhangaika, wa kutoka hapa anaenda kanisa hili, anatoka kanisa hili anaenda hapa, tuli sehemu moja. Na watu wengi wa namna hiyo wamekuwa ni watu ambao unakuta wanatafuta tu miujiza, sio kutafuta neno la Mungu au kutafuta kila ambacho Mungu anahitaji wafanye kwenye maisha yao. Tutaenda kuona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma kwa urefu zaidi ili tukaelewe kitu kimoja ambacho kitatusaidia. Nitaanza kusoma ni kwamba inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, sio sababu eti utakapoomba au utakapofunga. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Ni nzuri sana uombe na ufanye na ufunge, lakini kizuri zaidi au bora zaidi ukihitaji jambo lolote kutoka kwa Mungu, lazima umsikilize Mungu anasema nini, lazima umsikilize Mungu anataka nini kwenye mambo yako, kwenye maombi yako. Maombi ya watu wengi yamekuwa sio maombi ya majibu, lakini watu wengine wamekuwa ni watu ambao unakuta wanaenda sehemu ambao sio sawa au wanafanya kila ambacho hajaambiwa na Mungu, na inawezekana akawa ni mtumishi. Kwa mfano tunaona mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni Yona, mtumishi wa Mungu ambaye alifanya vizuri sana na ni baba wetu ambaye tumejifunza sana kutoka kwake. Lakini kuna jambo moja lililotokea kuhusu kwake likasababisha ambalo akapitia katika jambo ambalo hata alikuwa hataki kupita kwa wakati huo. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kumsikiliza Mungu. Amefunga sana, ameomba sana, ameenda milimani. Mungu anamwambia kwamba sasa umefika wakati wa kupeleka neno langu Ninawi. Sasa anasema kwamba Ninawi kuna mambo mengi, kuna vitu vingi, watumishi wanaenda kula warudi. Ikabidi sasa aende Tarshishi. Hilo jambo la kutokumsikiliza Mungu likasababisha nini? Likasababisha akae katika tumbo la samaki siku 3. Zaidi ya kukaa katika tumbo la samaki siku 3 likasababisha kwamba hata watu waliokuwa wamepanda ule usafiri, ile naweza nikasema ile kama safina, sio ndio hivyo? Likasababisha wafanyeje? Likasababisha wao wote wataki kuuawa. Kwa sababu gani? Ya mtu mmoja kutokumsikiliza Mungu. Kwa hiyo inawezekana ukawa unaomba sana, lakini jambo zuri kwenye huduma yako, jambo zuri kwenye jambo lolote la msingi ni kumsikiliza Mungu anasema nini. Watu wengi wamehitaji kuhusu baraka, wameomba sana, tunawaona, lakini mambo au yale mahitaji yao yamekuwa hayafiki kwao, wamekuwa hawayapati. Na tatizo ni nini? Wamekuwa wakijiuliza sana maswali. Jambo la kwanza ni kutokumsikiliza Mungu. Na Mungu ametupa kibali asubuhi ya leo atuangalie jambo lingine tofauti na kumsikiliza Mungu anasema nini, tofauti na kutaka kuelewesha wewe. Unatakiwa umsikilize Mungu, ujue kwamba Mungu anahitaji nifanye nini, nielekee wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Mstari wa pili anasema na baraka hizo zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa sababu angesema kwamba baraka hizo zote zitakujilia utakapoomba. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Maana yake kwenye kuomba kunahitaji kutafuta. Na kwenye kutafuta nini? Kutafuta sauti ya Mungu. Ujue kwamba Mungu anasema nini. Ujue kwamba Mungu anataka nini juu ya kile kitu unachokiombea. Ujue kwamba kuna jambo gani ambalo Mungu analihitaji ulifanye kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakikata tamaa kwenye makanisa. Watu wengi wamekuwa wakikata tamaa kwenye huduma, wakiwa waelewi tufanye nini, tutende nini, tuende wapi ili tupate lile jambo ambalo Mungu analihitaji. Tufanye nini ili tuwe na kile kitu ambacho Mungu anakihitaji. Mimi hapa mnavyoniona ni mtumishi wa Mungu ambaye nimeanza kufanya kazi nikiwa bado mdogo sana. Na ni watu wengi ambao unakuta wanasema kwamba umeanza kufanya kazi ukiwa bado mdogo sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nilimsikiliza Mungu juu ya kile kitu ambacho aliniagiza, fanya hivi, elekea hapa na tenda hili. Na jambo hilo ninaona baraka sana katika kumsikiliza Mungu. Na cha zaidi Mungu amekuwa akidhihirika sana kwenye huduma yangu. Ni kwa nini? Nilimsikiliza Mungu aliponiambia kafanya kazi yake. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanahitaji kujilinganisha na mtu fulani.
Mungu anawaambia sasa, wewe unatakiwa usubiri kwa ajili ya kufanya kazi yangu. Akiona kwamba mbona mtu mwingine ameanza kufanya kazi, anawahi, anahitaji aanze kufanya kazi kwa wakati huo. Kuna mtu mwingine anajiuliza, mbona sasa huyu hapa anachelewa na mimi ni wahi, anachelewa kuhusu amsikilizi Mungu, anaenda vile ambavyo watu wengine wanaenda, anatazama vile watu wengine wanavyofanya. Kwa hiyo kumsikiliza Mungu ni jambo bora sana katika huduma. Kumsikiliza Mungu ni jambo bora sana katika familia zetu, tunavyokaa, tunavyoishi. Ni jambo la kwanza ambalo linahitajika sana na linatakiwa. Anasema kwamba na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo sio jambo lingine, ni jambo la kwanza kwamba usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu hawezi akavitenda kwako. Kwa sababu gani? Hujahitaji kumsikiliza Mungu. Na jambo lingine ambalo linaenda mpaka watu nakuta wanaanza kukata tamaa. Yaani akiona amepita kwenye jambo fulani, hahitaji kumsikiliza Mungu. Kwa nini napita hapa? Hajahitaji kumsikiza Mungu. Kwa nini niko mahali hapa? Kwa nini kuna hii sehemu nipo? Kwa nini? Yaani kwa nini jambo limetokea? Unakuta wewe ni mtumishi wa Mungu, unaanza kukata tamaa. Unaona mambo, unalemewa na vitu vingi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hujahitaji kumsikiliza Mungu, hujahitaji kumuuliza Mungu, kwa nini ninapitia hapa? Kwa nini kuna jambo hili linaloendelea? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu amepitia mambo mengi, ambaye alikuwa na fedha, alikuwa na kila kitu, lakini amepitia changamoto ambayo Mungu mwenyewe alikuwa anampima. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekata tamani. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa anawapima, lakini wakaacha kila ambacho Mungu aliwaagiza wafanye. Ni kwa sababu gani? Hawajahitaji kumsikiliza Mungu juu ya yale mambo Mungu anayowaambia. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyatunza maagizo yake yote, na baraka zote zitakujia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongezi ya ng'ombe wako na wadogo. Kuna jambo moja ambalo tunatakiwa tulifahamu. Tumekuwa tukiomba sana kuhusu baraka, tumekuwa tukiomba sana kuhusu kuinuliwa, lakini ni jambo ambalo lipo ndani ya maisha yetu, tunaliishi, lakini bado hatujajua kwamba tunaliishi. Na ili tuelewe katika ili kwamba ili jambo tunaliishi na tupo nalo, ni kwamba anza kumsikiliza Mungu. Akikwambia kwamba elekea hapa, wewe anza kuelekea pale anapokuambia ufanye. Anza kufanya yale Mungu anayokuagiza. Kuna watu ambao unakuta wanaenda sehemu, wanafanya maombi hata bila kumsikiliza Mungu. Anashangaa, mbona nimemaliza haya maombi alafu ndipo changamoto zimeanza. Anasema mbona nimemaliza haya maombi ndipo vikwazo vingi vimeanza. Sio kwa sababu eti umeomba vile ambavyo Mungu amesema. Labda umeomba kwa sababu umeona mtu mwingine anaanza kuomba. Unaomba kitu fulani kwa sababu umejisikia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namfuatilia sana baba. Anasema kitu kimoja kwamba kuna watu wengine unakuta wanaomba, wameota ndoto, hapo hiyo ndoto anaanza kuomba, anaanza kuvunja. Hajahitaji kumsikiliza Mungu. Je, Bwana, hili jambo ulionionyesha linamaanisha nini? Bwana, kuna kitu gani unahitaji unipe? Bwana, kuna kitu gani unahitaji ufanye? Unahitaji nielekee wapi ili nifikie pale ambapo Bwana umeweka, au nikafanye kile kitu ambacho umekiweka ndani yangu? Kwa hiyo imekuwa ni tatizo sana kwa watu wote, na ni jambo ambalo ni la kumwambia Mungu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Tumeenda vile ambavyo tunahitaji sisi, sio vile ambavyo Mungu anahitaji. Tumefanya vile ambavyo Mungu hahitaji. Tunaenda vile ambavyo tunahitaji sisi. Angalia, tunamwangalia mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtumia pia kwa kiwango kikubwa sana, Musa. Mungu anamwambia kwamba umefika wakati wa kutoa watu wangu utumwani na kuwapeleka katika nchi niliyowaahidi. Musa yeye cha kwanza alianza visingizio. Anasema, Bwana, inakuaje mimi Bwana sijui kuongea na kigugumizi, Bwana nitawezaje? Mungu akamwambia kwamba utaenda na ndugu yako utafanya. Maana kuna mambo mengine ukianza kumuuliza Mungu, je, kuna jambo fulani linatokea kwangu, ni kwa nini linatokea? Watu wengi tumekuwa tukiendesha huduma, lakini hatumsikilizi Mungu. Hatuhitaji kumuuliza Mungu kwa nini ile jambo linaendelea, kwa nini ile jambo linatokea. Ukienda mstari wa 4 anasema, na utabarikiwa uzao wako. Na tunaona kwamba hata mali zetu, hata kila kitu ili tukipate na mambo yote yakae vizuri, ni katika kumsikiliza nani? Kumsikiliza Mungu. Anasema nini? Anataka nini? Tuenendeje? Tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa unakuta mtu huyu anakata tamaa. Unakuta huyu mtu anaenda vile anakoelekea, inawezekana kawa anaomba yuko vizuri, lakini kwenye maombi yake apati majibu. Kwenye maombi yake anaenda vile ambavyo yeye mwenyewe anahitaji, sio vile ambavyo Mungu anahitaji. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa ni watu ambao unakuta wanafanya vitu kwa akili zao, sio kwa vile ambavyo Mungu amesema.
Ni vizuri sana kuomba, ni vizuri sana kufunga, lakini je, unafunga katika msingi gani? Mungu amesema nini je juu ya kile kitu unachokifanya? Nikaja hata baba alikuwa anasema jambo moja, akasema kwamba kuna watu wengine wanafanya huduma kwa sababu gani? Sio kwa sababu wameitwa na Bwana, ni kwa sababu wamejisikia kufanya, au amesoma Biblia, ameelewa jambo fulani na yeye anahitaji kufanyaje kufanya. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tufahamu ni kwamba tunatakiwa tumsikilize Mungu sana vile ambavyo na sisi tunavyo, yani vile ambavyo sisi tunavyojua. Tuenende ili jambo lolote tunalolihitaji Bwana kalitende. Tunahitaji kumsikiliza Mungu kwanza, anasema nini? Mungu anahitaji nini? Anahitaji tuenende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate lile jambo tunalofanyaje? Tunalolihitaji. Ili tupate lile jambo ambalo tunafanyaje? Ambalo Mungu kalipanga tukalipate kwenye maisha yetu. Kiendelea mstari wa 5 inasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Manake hizi baraka ziji kwa sababu yetu tunaomba sana. Hatujaona mahali hapo Mungu anaposema kwamba utabarikiwa kwa sababu unaomba. Tunaona Bwana anasema kwamba utabarikiwa kwa sababu gani? Utakaposikia sauti ya nini? Ya Bwana Mungu wako. Sasa wewe unayenisikiliza, sijajua una muda gani au unatenga muda gani kwa ajili ya kumsikiliza Mungu juu ya kile kitu. Kabla hujaanza kukifanya, unamsikiliza Mungu kwanza anasema nini? Unamsikiliza Mungu kwanza anataka nini? Umekuwa ni watu ambao tunaenda vile ambavyo tunajisikia, yani ni kwa sababu nimesikia kitu fulani, acha nifanye kile. Ni kwa sababu nimehitaji kufanya jambo fulani, acha nifanye hilo. Lakini hatujamuuliza Mungu, je, ili jambo ninalofanya lina kusudi gani? Hii njia inayoelekea ina kusudi gani hii njia? Unajua kuna watu wengine ambao unaweza kuwa umekata tamaa. Ukiona umekata tamaa sana wewe, kuna mambo ambayo yanakusibu, kuna mambo ambayo ni changamoto kwako. Wewe tenga muda, msikilize Mungu. Muulize Mungu, je, sawa Bwana, ninapitia katika hili jambo. Je, hili jambo kwa nini ninapitia? Je, kuna jambo gani au unanifundisha nini? Mungu atakwambia kwamba mwanangu, kuna jambo fulani nipo nakufundisha, nipo ninakuelekeza. Baada ya hapo, Ayubu mwenyewe anasemaje? Anasema Bwana akishanihakikisha nitafanyaje? Nitatoka kama dhahabu. Sio kwa sababu eti Mungu eti Ayubu alikuwa vizuri na Mungu kupitia hayo yote. Ni kwa sababu gani? Mungu alimwamini. Unajua kuna watu wengine ambao wanaaminiwa na Mungu. Wanavyoaminiwa na Mungu, Mungu anasema huyu nimemwamini sana, acha nimjaribu tuone sasa katika kile ninachokimwamini kama ataniacha. Sawa, ninamwamini sana. Je, nikimpitisha hapa au nikampa jambo fulani ambalo alihitaji, je, hataniacha au ataendelea kuwa pamoja nami? Kwa hiyo unakuta watu tumeenda vile ambavyo unakuta nimehitaji jambo fulani, kwa sababu nimehitaji jambo fulani, acha nifanye. Hatujahitaji kwamba acha nimsikilize Mungu juu ya hili jambo nalolihitaji, acha nifanye vile ambavyo Mungu anavyosema. Sio kwa sababu ya nini? Sio kwa sababu eti Mungu amesema, ni kwa sababu wewe unajisikia kufanya vile. Kwa hiyo Biblia inasemaje? Inasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Anasema na kuyatunza, yani sio kusikia tu, anasema na kuyatunza, kuyafanya maagizo yake yote. Ni kuagizayo leo. Maana yake tunatakiwa tumsikilize Mungu na kuyafanya yale maagizo ya nini? Maagizo yake yote anayotuagiza. Anatuambia tufanye nini? Je, baada ya kutuambia tumemsikiliza sawa, lakini je tumefanya? Ni jambo lenyewe la kujiuliza. Unajua kuna watu wengi ambao unakuta anamsikiliza sawa Mungu, lakini afanye kila ambacho Mungu anasema, na imemwekea mtu kwamba anasema si Mungu anasema na namsikiliza. Lakini je, Mungu anasema unamsikiliza? Je, huyo Mungu anayesema na wewe na ukamsikiliza, unazingatia kile kitu anachofanyaje, anachokwambia? Watu wengi wamekuwa kwamba unakuta unahitaji kufanya jambo zuri, Mungu anakuambia usifanye. Umesikia sauti ya Mungu anakuambia kwamba usifanye, lakini kwa sababu umesikia, utasema amna, hii acha nifanye, kwa sababu ni jambo ambalo utakuta linamhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au usikilize, je, umemsikiliza Mungu lakini hauanzi kufanya kila ambacho umekisikiliza, ukizingatii kila ambacho umefanyaje, umeambiwa na Mungu. Je, umeambiwa na Mungu fanya nini? Umeambiwa na Mungu kama hali hapo usitoke, elekea hapa. Unajua watu wengi kwa nini unakuta wanakata tamaa? Sio kwa sababu eti Mungu hawapendi. Wanapitia changamoto sio kwa sababu eti Mungu hawapendi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu unakuta Mungu anawapenda sana. Yaani anahitaji wainue zaidi. Anawapitisha katika jambo ambalo anawapima ili ahakikishe, ili awatoe zaidi. Na imekuwa sana kwa watu ambao wanatuzunguka. Imekuwa sana.
Yaani watu wengi wamekuwa wakienda, wanakuja sawa vizuri kanisani, lakini wanakuja kwa sababu mimi nahitaji baraka kutoka kwa Mungu. Hahitaji kumsikiliza Mungu. Je, Mungu anahitaji nini juu ya kile kitu unachokihitaji? Na imekuwa ni changamoto ya watu wengi. Yaani yeye amefanya kwamba acha nifanye vile ambavyo mimi najisikia, acha niende vile ambavyo ninataka, lakini ajao kwamba Mungu anahitaji nini ndani yangu, anahitaji nifanye nini, anahitaji nielekee wapi. Imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana. Kwa hiyo mimi jambo langu la kwanza ambao nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kukuelekeza ni kwamba gani? Ni kwamba unatakiwa umsikilize Mungu juu ya kile kitu anachosema. Na haya masomo tutaendeleza, nadhani itakuwa ni kila siku. Kwa hiyo kwa wote ambao unanifuatilia, mtakuwa mnafuatilia kila siku, itakuwa na live. Unatakiwa umsikilize sana Mungu. Mungu anataka nini kwenye maisha? Unajua tumekuwa na makanisani na watu ambao wanasema kwamba ninaomba sana, lakini sio kwamba ninaelewa kila ambacho ninakiombea. Na zaidi ya kukielewa, unaweza ukakielewa, lakini je, kipo katika msingi gani? Kipo katika msingi wa neno la Mungu? Kipo katika msingi wa akili zako? Kipo katika msingi wa kuongozwa na Roho Mtakatifu? Unajua kuna watu wengine ambao wanaweza kusoma kwamba nimesoma jambo fulani, acha nianze kufanya hivi na hivi kwa sababu nimesoma. Je, Roho Mtakatifu anakuambia nini? Na ndio maana kuna watu wengine ambao unaweza kawa upo katika jambo fulani, Roho Mtakatifu akakwambia no, hapana, fanya jambo lingine, fanya jambo hili. Ni kwa sababu gani anakuambia fanya jambo hili? Anakuambia fanya jambo hili kwa sababu anajua baada ya kufanya hilo ndipo utakapotoka. Mungu alivyokuwa anamtuma Yona, sio kwamba eti alikuwa ampendi, lakini Yona yeye aliangalia nini? Kwa akili, yani kwa macho yake, kwamba hivi kule watu wanaenda kule Ninawi hawarudi, mimi ni nani niende? Je, nikienda mimi nikakaa huko moja kwa moja? Akasema no, acha ni Biblia inasema akakimbia sauti ya Mungu, akaenda anakimbia Tarshishi. Bwana akasema kumbe wewe unajua. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaopitia changamoto, wanaopitia vitu vigumu ambavyo hata sasa walikuwa wataki kupita. Kwa sababu gani? Hawajahitaji kumsikiliza Mungu. Yaani tumekuwa na watu ambao hatuhitaji kumsikiliza Mungu, lakini tunahitaji Mungu atende kwenye maisha yetu. Tumekuwa na watu ambao yani wao wamekuwa ni watu ambao wanahitaji Mungu atende kwao, lakini hawajahitaji wao wamsikilize Mungu kwanza ili aanze kutenda kwenye maisha. Na imekuwa ni ngumu sana kupokea vitu. Na ukiangalia, jiulize sasa hivi makanisa mengi, kwa watu wengi, kwa nini unakuta watu wengi, unakuta yupo kanisani anaomba lakini apate lile jambo analolihitaji? Na wameweka kwamba ukishaokoka bana huwezi ukafanikiwa, lazima unaendelea kupita kwenye changamoto. No, hapana. Sio kwamba eti ukishaokoka unapitia changamoto, ni kwa sababu wewe hujachukua hatua kwa ajili ya kumsikiliza Mungu juu ya kile kitu anachokisema. Ni jambo zuri sana la wewe unayechukua hatua, unatenga muda kwa ajili ya kumsikiliza Mungu. Tumefundishwa sana, tumeelekezwa sana kwamba omba sawa, funga sawa, lakini msikilize Mungu anataka nini na anasema nini. Msikilize Mungu, yeye anakuelekeza uende wapi. Yaani unajua mambo ya Mungu ni mambo ya ajabu sana. Kuna mambo mengine ambayo unaweza kuwa unafanya yakawa ni mazuri sana, hata kwa macho ya kibinadamu yanaonekana ni mazuri, na Mungu akawa anakuelekeza kabisa. Unaona kwamba nikifanya hivi ili jambo nitakalofanya ni zuri, Mungu atanibariki. Lakini hapana, ni kwa sababu alipo katika msingi wa kumsikiliza Mungu. Mungu hajakwambia ufanye hilo jambo unalolifanya. Mungu hajakuelekeza ufanye hilo jambo unalolifanya kwa wakati huo. Kwa jambo la msingi na jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tulijue ili tufuate, ili tupate lile jambo tunalohitaji, ili tuenende katika msingi wa neno la Mungu, ni kumsikiliza Mungu anataka nini kwa maisha yetu. Hajasema kwamba mimi sijaona kwamba moja kwa moja anakuambia kwamba utakapoomba sana, yani wewe utakapoomba, wewe omba vyovyote tu, utakavyoomba vyovyote utapata lile jambo unalolihitaji. Amesema omba, lakini baada ya kuomba tenga muda, nisikilize ninataka nini. Na kwenye kutaka nini sio kwa sababu eti Mungu atakwambia. Mungu anaweza akakwambia kwamba wewe upo kwenye maombi, achana hayo maombi, kuna mtu wangu mhitaji tu, nenda kampelekee shilingi kadhaa. Ni Mungu amesema. Wewe unajua kuna kitu ambacho huwa nakizungumza kila siku. Huwa nasema kwamba watu wengi kwa sababu ya kutokumsikiliza Mungu wamekuwa wakikemea sauti ya Mungu. Yaani wakikemea sauti ya Mungu ndani yao kwa kupitia jina la huyo Yesu Kristo. Mungu anasema kwamba inawezekana yupo kwenye maombi, Mungu anamwambia kwamba wewe achana na maombi hayo kwanza. Kuna mhitaji wangu, kuna mtu wangu anatakiwa kumsaidia. Yeye anasema kwa sababu kama kuna mhitaji, huyu ni adui anahitaji aniondoe kwenye maombi. Unaona jambo la namna hii.
anaacha kufanya kile ambacho Mungu amefanyaje, amemwelekeza. Yeye anaenda kwa sababu gani? Ni kwa sababu anaona maombi ni mazuri na maombi yatampa kile kitu anachokihitaji? Hapana. Kwa jambo la msingi ambalo tunatakiwa tulijue ni kwamba sawa, ninafanya huduma, lakini nipo katika njia ya kumsikiliza Mungu. Na ndio maana Mungu amesemaje? Hajasema kwamba wewe fanya yote, amesema kwamba wewe itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Yani imesema itakuwa, sio yani lazima itakuwa. Najua kwenye kumsikiliza Mungu watu wengi wametegemea kwamba wanahitaji kutoka kwa Mungu, utabarikiwa, utapata hiki, utainuliwa. Mungu anaweza kukuambia kwamba tulia kwanza, kuna sehemu nahitaji nikupitishe, kuna mambo nahitaji nikupe, tulia kwanza, kuna njia hii nahitaji kwanza ujifunze, uelewe. Kwa hiyo watu wamekuwa kwamba ni kwa sababu Mungu amesema, ni kwa sababu ninataka tu kwa Mungu baraka, acha nifanye kile. Je, neno linasemaje? Ninafanya hivi, acha niombe tu. Jambo la msingi ambalo tunatakiwa tulielewe ni kwamba tunatakiwa tumsikilize Mungu. Anataka nini kwenye maisha yetu? Anataka nini kwenye huduma yetu? Anasema tuelekee wapi? Na nimependa sana katika huu mstari wa pili, anasema na baraka hizo zote zitakujilia utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Na amesema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Yaani yote katika kubarikiwa yapo katika nini? Kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo wewe umekuwa ni mtu ambao unahitaji sawa baraka. Hatukatai, ni jambo zuri sana na hamna mtu ambao utaendesha huduma bila kubarikiwa na Mungu. Lakini kwenye jambo lolote unalolihitaji, linahitaji katika kumsikiliza Mungu, kuenenda njia ya ile ambayo Mungu anakuelekeza. Yaani Mungu anaweza kukwambia kwamba anakuelekeza ufanye jambo hata lile ambalo ulihitaji. Na watu wote waliofanikiwa na wote ambao tunajifunza katika Biblia, sio kwa sababu eti maelekezo yote walioyatimiza eti walikuwa wanayapenda au walikuwa wanapenda kuelekea huko. Hapana. Na mimi sio kwamba nimependa kufanya huduma nikiwa bado mdogo. Mambo ya namna hiyo hapana. Nipende kwamba nifanye na mimi starehe zangu nyingine, nifanye mambo mengine. Lakini yote hayo yametokana nini? Yametokana katika kumsikiliza Mungu. Yaani unaweza kufanya yote. Mungu anakuambia kwamba wakati wangu umefika. Lakini kuna watu wengine wanaweza kusema hivi mbona Prophet Jeremia yeye ameanza huduma akiwa mdogo. Sasa mimi nimekuwa, acha na mimi nianze huduma kwa wakati huu. No. Msikilize Mungu. Je, anahitaji ufanye huduma kwa wakati gani? Anahitaji uenende kwa wakati gani? Na kwenye kumsikiliza Mungu, ni wakati gani na sehemu gani? Tumekuwa tukijifunza sana hayo mambo kwa muda mrefu sana. Yaani unatakiwa uelewe. Unajua watu wengi tumekuwa tumuelewi sana Mungu. Kwa sababu unakuwa kuomba sana. Haujatenga katika kumsikiliza Mungu kwamba ninahitaji kwamba nijue kwamba Mungu anasema nini, anataka nini na nifanye nini kwa wakati gani. Yaani ni mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu kwamba Mungu anataka nini, sawa? Ameniambia, amenielekeza nini, sawa? Lakini amenielekeza nifanye nini kwa wakati gani na nifanye kwa msingi gani. Tumekuwa ni watu wa kwenda tu. Yaani nimekuwa nikijifunza sana kwa habari ya kumsikiliza Mungu, lakini ni watu ambao wamekuwa waelewe na wahitaji kuelewa. Ni kwa sababu tu ninahitaji jambo fulani. Tumekuwa na watu ambao wao wametengenezwa kwa habari ya kupata sana miujiza, sio kwa sababu ya kumsikiliza Mungu yeye anahitaji nini. Na ni jambo ambalo limekuwa ni baya sana. Yaani tunatakiwa tumtenge muda wa kumsikiliza Mungu. Mtenge muda wa kumsikiliza Mungu. Na nakumbuka mimi tokea kipindi cha nyuma. Yaani tokea kipindi cha nyuma mimi nilikuwa ninafanya mambo mengi sana, ninaenda katika vitu vingi sana, unaona. Lakini umefika wakati ambao Bwana akasema kwamba unatakiwa ufanyeje? Nitumikie. Nakumbuka ngoja niwape ushuhuda kidogo ambao huwa ninazungumza sana. Huwa napenda sana ni utoe ushuhuda. Kwa nini napenda nitoe ushuhuda? Ni kwa sababu ninaelewa Mungu alikonitoa na ninaelewa hapa nilipo ni wapi na ninaelewa Mungu anakonipeleka. Unajua ni jambo la msingi sana kuelewa kile Mungu alichokupangia kwenye maisha yako. Anahitaji nini? Anahitaji uende wapi? Nimekuwa ni mtu ambaye nikiwa nafanya huduma, lakini nimekuwa ni mtu ambaye nikiwa kipindi cha nyuma hapa nikifanya vitu tu vya ajabu, natoka hapo naelekea hapo, natoka hapo naelekea hapo. Nimekuwa ni mtu ambaye nilikuwa napitia katika changamoto, hata chakula kinakosa. Lakini kwenye kupitia yote nikawa namwambia Mungu, si unaniona hizi shida ninazopitia? Yaani ikubidi basi nifanyeje, uniite hata nikafanye kazi yako. Yaani unajua ukiwa katika changamoto unaweza kaomba hata ukaweka hata magano yale ambayo yani hujui, unaomba tu, yani ili mradi umeomba, ni vile Mungu amekutoa katika ile shida ulionayo. Namwambia Mungu, yani Mungu angalia hapa ninakosa chakula Bwana, na wewe ulisema ni mtumishi. Yaani wewe uliniahidi kwamba ni mtumishi, lakini
Bwana angalia mazingira yanayopita, nifanye nikutumikie. Mungu azungumzie, akawa amenyamaza. Nikawa nimetulia chakwa, nikasema kuanzia sasa sitafanya kazi ya Mungu na ninaachana mambo na nakumbuka kipindi hicho niliacha hata kwenda kanisani. Na sio kwamba nilikuwa bado sielewi kanisa, mlango hata wa kanisa nilikuwa siujui, nikaanza mambo mengine. Lakini mambo yote hayo nimekuja kupata nimeanza kupata fedha, nimeanza kupata baraka, alafu Mungu anasema wakati umefika. Kwa hiyo kwenye wakati sahihi, yani wewe unavyohitaji kwenda na vile ambavyo Mungu anahitaji ni vitu viwili tofauti. Yani wewe Mungu anaweza kawa anahitaji uelekee hapa, uende hapa, lakini wewe kwa sababu sisi unajua ukiongozwa sana na akili yako unaweza ukawa unafanya ni kwa sababu ninahitaji kitu fulani, ninahitaji kufika sehemu fulani. Yani wewe unahitaji vile ambavyo Mungu anasema. Unajua watu wengi tumehitaji mambo ya shortcut. Ninataka hiki, nifanye nini? Acha nifanye hiki na hiki. Je, tujahitaji tumuulize Mungu, je, Mungu nipo ninahitaji nianze kufanya jambo hili. Je, ili ninaloanza kulifanya nifanye au niache? Na watu wamekuwa kwamba wakiambiwa kwamba acha, wamekuwa kwamba hii ni sauti ya shetani. Ni kwa sababu gani? Akili zao zimetengenezwa kwamba mimi natakiwa nifanyeje? Natakiwa nipate kile, yani nipate tu. Yani nimejifunza sana mambo mengi sana. Nimejifunza sana mambo mengi sana kwa baba zangu wa kilo. Yani ni kwa sababu gani? Jambo moja ambalo tunatakiwa tulijue. Jambo la msingi sana kwenye huduma ni kumsikiliza Mungu, yeye anachohitaji tufanye nini. Yani wewe ni mtu sawa, unahitaji kutaka baraka, lakini hizo baraka unazozihitaji unazisubiri, upo kwenye kusubiri katika sehemu sahihi. Kwa hiyo mimi imefika hiyo level ambayo nilikuwa napitia mambo mengi sana ambayo sasa hivi nimeanza kupata pesa, alafu Mungu anasema nitumike. Nikasema no, hapana, hapana, siwezi nikaanza kufanya kazi kwa wakati huo, na nilikuwa nimeacha kabisa. Lakini imefika wakati ambao hata zile pesa ninazozitegemea zikaanza kuondoka. Nikasema mimi nikanyosha mikono, nikasema mimi Mungu ni nani? Acha nikaanza kufanya kile ambacho umesema. Lakini hiyo tayo hata zile kuanza kuputika sio kwa sababu eti Mungu alikuwa anipendi. Ni kwa sababu alihitaji niende katika nini? Katika njia sahihi, yani nifanye kile anachokihitaji. Kwa hiyo ni jambo la ajabu sana watumishi wengi ambao unakuta wanaenenda sawa, wanafanya huduma, wanaomba sana, wanafunga sana, lakini unakuta mambo yao yapo katika msingi wa kumsikiliza Mungu. Tumekuwa ni watu wengi sana wa kusoma Biblia, na nimejifunza sana mambo mengi ambao wakisema kwamba tumekuwa ni watu wengi sana wa kusoma Biblia, lakini kwenye Biblia kuna mambo mawili. Kuna mtu mwingine kwa sababu nimesoma hiki hata jamsikiliza hiki nilichokisoma nifanye nini au nienende. Yani unajua hii Biblia sana sana mambo mengi yaliyozungumzwa unakuta ni unabii wa mtu fulani. Sasa anahitaji huyu unabii wa mtu fulani au bebe yeye kama yeye. Hajahitaji nimsikilize Mungu. Utakuta wewe una kilo 50, unahitaji ubebe kitu ambacho kina kilo 300. Si ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo huyu aliyepewa unabii alipewa kwa ufunuo fulani. Manake unahitaji na wewe muulize, je, Mungu nimesoma mahali hapa, nifanye nini ili na mimi nipite katika hii njia? Kwa nini watu ambao tumekuwa anasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, sio kwa sababu eti wewe unaomba sana au unasoma sana. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kwanza mstari wa kwanza. Sio akili yangu au sio mambo yangu yale ninao yajua. Ni neno la Mungu linalosema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Utakaposikia, anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kuisikiliza kumbe tu. Unajua kuna watu wanasema mimi naisikia sauti ya Mungu. Tunatakiwa tuisikilize kumbe kwa bidii. Yaani jambo la kwanza ile kwamba natakiwa nisikie sauti ya Mungu kwa bidii. Na zaidi kwa bidii anasemaje? Anasema kwamba kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Kuna mambo matatu ambayo tunatakiwa tuyaelewe. Jambo la kwanza kusikia sauti ya Mungu, jambo la pili kwa bidii, jambo la tatu kufanya kila ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo katika makundi hayo matatu, wapo watu ambao hatutimizi yote. Yaani unakuta hatimizi yote. Jambo la kwanza anaweza kumsikiliza Mungu lakini asimsikilize kwa bidii na asifanye kile ambacho Mungu amesema. Lakini akamsikiliza Mungu kwa bidii na akamsikiliza Mungu lakini asifanye kile ambacho Mungu amesema. Lakini kuna mtu ambaye unakuta anamsikiliza Mungu na ni kwa bidii na anafanya kila ambacho Mungu anasema. Unakuta mtu anamuinua, na ni watu wengi ambao Mungu atusaidie sana. Nimekuwa ni watumishi wengi ambao sisi vichwa vyetu vimekuwa ni kwamba mtumishi lazima upitie, yani uwe na shida. Kuna watu Mungu sio kama anahitaji shida. Yani ukiona unapitia katika changamoto, manake kuna mambo mawili. Jambo la kwanza unawezekana wewe hujahitaji kumsikiliza Mungu, yani unaenda tu kichwa kwa sababu wewe umeona nifanye hivi. Lakini jambo la pili ni kwa sababu
Mungu anakupitisha hapo ili afanye, sio kwa sababu eti akupendi, ili akuimarishe kiroho, ili akutoe zaidi, ili uinuliwe zaidi. Ayubu, nilipenda sana neno la Ayubu, anasema kwamba ninaamini hapa Mungu unaponipitisha unanihakikisha, ukisha baada ya kunihakikisha nitatoka kama nini? Kama dhahabu. Manake Ayubu yeye kwenye akili yake kuweka kwamba Mungu ameniacha. Na tumekuwa ni watu wengi wa kumlaumu sana Mungu. Kwa jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tulielewa asubuhi ya leo ni kwamba aturuhusiwe, yani tunatakiwa tumsikilize sana Mungu kuliko vile akili zetu zinavyohitaji. Unajua hamna mwanadamu ambaye anapenda kupitia changamoto. Hayupo. Mimi mwenyewe sitaki mambo ya shida. Lakini sipendi eti Mungu eti mimi kwa akili yangu kuna mtu eti wewe utataka eti ulale njaa usifunge, unanili ufunge. Si unataka kula ili tuwe sio kula vizuri, yani kuna ile kula vizuri. Si kila mtu anataka kula, lakini Mungu anaweza kukwambia usile hiki, usifanye hiki, yani achana na hili, fanya hili. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanaanza kuambia usile. Mfano kama mimi, kuna mambo mengine ambayo nishaambiwa nisile na ni mambo mazuri tu, lakini unaambiwa nisile, na sio kwamba ni kila nitakuaje. Naweza nikala tu nikakaa vizuri, lakini kuna kitu kikapungua ndani yangu. Kwa hiyo jambo la msingi, yani uwe mtumishi yote unanisikiliza sasa, uwe ni mtu, yani mtu yeyote, jambo la msingi sana tunatakiwa tumsikilize Mungu anataka nini, anahitaji tuenende wapi, yani tufanye nini. Unajua tumekuwa ni watu ambao nimejifunza vitu vingi sana mpaka sasa nilipofika. Kuna vitu ambavyo nimevielewa. Tumekuwa ni watu ambao tukihitaji sana Mungu atende kwetu, lakini hatuhitaji sisi kutenda kwa Mungu. Na kutenda kwa Mungu ni nini? Kumsikiliza Mungu anachosema tufanye na kufanya kile ambacho Mungu anasema tuenende tukifanye. Tumekuwa ni watu wa kwamba ni kwa sababu ninahitaji jambo fulani, acha nifanye hilo jambo. Lakini sawa, hilo jambo nalo lihitaji ni zuri, sawa, tukatae. Je, lipo katika msingi gani? Kuna ule msingi ambao unahitaji ili ile jambo uwe nalo. Kwa hiyo somo la leo, yani jambo la leo nimehitaji sana nifundishe kwa ufupi, lakini hii jambo ambalo nimeachilia leo la kwanza. Jambo la kwanza, mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa kibali mpaka mahali hapa nilipofika. Ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Maana mimi akili yangu, ningekuwa ni akili yangu nisingefika. Yani cha kwanza nisingefika hapa nilipo. Ni Mungu amenitoa mbali. Unajua ni jambo la kushukuru sana Mungu. Yani Mungu anakupa kitu ambacho nakuta hata ulikuwa ukielewa, anakufundisha unakielewa. Lakini yote yapo katika nini? Yapo katika msingi wa ukaa katika kila ambacho Mungu anasema tukae. Lipo katika msingi wa kuenenda vile ambavyo Mungu anasema tuenende. Yani tusiwe ni watu wa kusema acha nifanye hiki kwa sababu nasikia kufanya. Tunatakiwa tumsikilize Mungu sana. Anataka nini? Anasema tufanye nini na tuenende vipi? Kwa hiyo ambacho jambo la kwanza unalotakiwa kujua, unatakiwa usikilize sauti ya Mungu. Kwenye kusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii, na kwa zaidi ya kuisikiliza na kwa bidii na kufanya lile ambalo Mungu amesema ndani yako. Sasa tumekuwa ni watu ambao wamekuwa ni wakigawanyika katika sehemu kuu tatu. Jambo la kwanza ni watu ambao wamsikilizi Mungu kabisa. Yani wao kwa sababu nimeona jambo hili acha nifanye. Yani kuna ile kwamba ambalo hata baba mwenyewe alikuwa anazungumza, anasema kwamba kwa sababu nimeona kwamba nimeona mtumishi anahubiri hivi, acha na mimi nihubiri hivyo. Je, vile ambavyo unaweza ile neno sawa ni zuri na limefungua watu kwa huyo mtumishi. Je, wewe utakavyolipeleka kwa wakati huo kulihubiria watu wengine litawafungua? Kuna jambo moja ambalo baba alisema kwamba kuna somo alipewa kipindi cha nyuma. Baada ya kupewa hilo somo kipindi cha nyuma, Mungu akamwambia kwamba kuna mtu ambao unatakiwa limpe alifundishe. Baada ya kulifundisha litafanya nini? Litawafungua watu wake. Maana ilikuwa sina muhimu sana kwa ajili ya kufungua watu, yani watu kwa wakati huo. Na baada ya kumpa lilifungua watu, wakatoa sana, wakafanya sana. Lakini angalia, je, asingemsikiliza Mungu kwa sababu Mungu amelimpa kaenda kulifundisha. Maana kuna matokeo ambayo watu wasingeelewa na watu wasingekuwa na kiu kwa ajili ya kuelewa zaidi. Unajua mpaka hapa tulipofika au mpaka tunapozidi kujifunza ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tuna kiu, yani tunaelewa na tunafundishwa tunaelewa, na mpaka tuna kiu kwa ajili ya kuhitaji kufanyaje kuelewa zaidi. Tusingekuwa tunaelewa hata tusingekuwa tunajifunza ili au tunakaa kwa mtu chini ya mtu fulani ili anizidi kutufundisha. Ni vya nini tukae kati atuelewe? Kwa jambo la msingi tunatakiwa kumsikiliza Mungu sana vile ambavyo wewe unafikiria kumsikiliza Mungu. Ndio jambo la kwanza la msingi sana.
Lakini kwenye kumsikiliza Mungu kupo kwa aina tatu. Kuna yule anayemsikiliza Mungu lakini anamsikiliza Mungu kwa bidii. Yaani anamsikiliza Mungu kwa uvivu. Anaweza akaingia kwenye mambo Baba katika jina la Yesu, amemaliza. Anatulia kwenye kumsikiliza Mungu. Ndani hiyo yeye anamsikiliza Mungu huku bado mawazo. Na kuna jambo la ajabu sana ambao watumishi tutatakiwa tulielewe, ambao mimi nilielewa na lilinisaidia. Nikiwa nina mawazo huwa siendagi mbele za Mungu kwa ajili ya Mungu ili nizungumze naye. Ni kwa sababu mambo yote utakayokuwa unayaona, utakuwa na yale yaliyoko akilini mwako. Sio yale unayoambiwa na Mungu. Unajua kuna yale mambo ambayo tunayaona yao yanakuja kwetu kwa sababu ya akili zetu yameyawaza sana. Yaani ni kwa sababu nimewaza sana hili. Nimewaza huyu ni mbaya. Unajua kuna watu wanaowaza huyu ni mbaya mpaka wanaota ndoto za wakiona huyo mtu ni mbaya. Sio kwa sababu eti ni mbaya, ni kwa sababu yani kuna vitu ambavyo vinakuja kwa watu, ni kwa sababu umeviwaza sana. Na kwenye hizi huduma ni mambo ya kuzingatia. Kuna mambo matatu ya kuyaelewa katika kusikia au kufanya kile ambacho Mungu anasema. Jambo la kwanza, kuna sauti inayokuja kwa kupitia mawazo yako. Jambo la pili ni sauti inayokuja kwa kutoka kwa shetani. Shetani mwenyewe anaweza kuzungumza ndani yako. Wewe ni mtumishi lakini akaleta ujumbe wake. Fanya hivi, usifanye hivi. Elekea hapo. Lakini jambo la tatu ni sauti inayotoka kwa Mungu. Unatakiwa uelewe. Je, hii sauti niliyopata, hili jambo nililolipata, huu ufunuo uliokuja kwangu, je, ni mawazo yangu? Hapana. Ni kutoka kwa shetani? Hapana. Ni kutoka kwa Mungu? Nasema ile jambo niliyoambiwa Mungu ndiye anayenielekeza. Kwa hiyo kuna watu ambao hata waelewi kwamba hapa Mungu amesema. Na Mungu akija akatupa kibali tena, tutakuwa tuelewe, je, Mungu anasema kwa kupitia nini? Na utaelewaje kwamba hii ni sauti ya Mungu na hiki umeambiwa na Mungu, hiki sio mawazo yako. Yaani unajua kuna watu wanapata vitu tu kwa sababu nimefikiria sana. Mfano, nimefikiria sana huyu ni mbaya. Nimefikiria sana huyu ananiloga. Na kuna watu wengine ambao wanasema huyu ni mbaya, huyu ananiloga. Na wanaota ndoto tu wakiwa naona wanawanga. Mambo yote sio kwa sababu eti hiyo ni ndoto eti umeambiwa na Mungu akiwa anakuzidishia kwamba wewe ni mbaya kabisa. Umewaza sana huyo ni mbaya. Kitakachokuja ni akili yako. Yaani ni ile umewaza sana. Maana yake jambo lote na ndoto nyingine zinakuja kwa sababu umewaza sana. Yaani ukitaka unielewe, unayenisikiliza, anza kumwaza mtu kwamba ni mbaya au ni mzuri. Atakayokuwa anakuja kwake, utakayokuwa unayaona sana ni kwa huyo mtu kwamba akiwa vile unavyomwazia. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe kwamba je, hiki jambo nalolipata limetoka kwa Mungu, kwa shetani au ni wazo langu? Hilo ni somo ambalo tutajifunza siku nyingine. Mungu abariki sana. Lakini hapa nilipo nina mtumishi wa Mungu ambaye naye atazungumza kile anachokielewa katika kumsikiliza Mungu. Mimi nimekuwa na kiu sana kwa habari ya kumsikiliza Mungu, na bado nina kiu na nazidi kuendelea katika kumsikiliza Mungu. Na wanangu wote wanaonisikiliza na kila mtu yeyote anayenifuatilia, mimi jambo langu alipo katika wewe ni kuelekeze ili ufanye vile ninavyotaka mimi au vile wewe unavyotaka. Wewe fanya vile ambavyo Mungu anataka. Na Mungu hawezi kuna watu ambao kuna jambo la ajabu sana. Kuna watu wengi sana kwenye makanisa wanaumizwa sana na watumishi. Ni kwa sababu gani wanaumizwa na watumishi? Ni kwa sababu wamekuwa wakiuliza, nataka kufanya hiki, mtumishi nifanye nini? Yaani tunamuuliza kila kitu. Baada ya wewe mwenyewe unaweza kaenda mbele za Mungu, ukapiga magoti kwa Mungu, ukamwambia Mungu, ninahitaji kufanya jambo fulani, nielekee nifanye nini na nifanye niende kwa njia gani? Mungu azungumzi na watumishi tu. Mungu anazungumza na kila mmoja yule anayemjua kwamba Mungu anaweza kuzungumza naye. Na Mungu anaweza kazilika kwako kama hujui au hauelewi kwamba Mungu anaweza kazilika kwako. Kwa ni mambo ya kuyaelewa. Na ni somo tu la upana sana la kuja kulielewa. Yaani Mungu anazungumza na kila mtu. Lakini je, wewe kwenye kuzungumza na Mungu unahitaji Mungu azungumze na wewe kwa namna gani? Au unajua namna ya kuzungumza na Mungu? Unajua kuna wale watu ambao hawaelewi Mungu anaweza kuzungumza nao kwa namna gani. Yaani Mungu anazungumza nao lakini wanasema kwamba huyu sio Mungu. Na ni watu wengi ambao ni watumishi wengi. Ngoja nizungumze jambo moja hata kabla tujamaliza kipindi. Ni neema tu kubwa ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kufundisha, lakini masomo hayo tutakuwa nayo kwa siku kadhaa kwa ajili ya wewe kuelimisha na kuweka katika msingi wa kumsikiliza sana Mungu kuliko kusikiliza mawazo yako sana. Jambo ambalo unatakiwa tulifahamu, jambo la kwanza ni kwamba kuna watu wanaoelewa kwamba Mungu anazungumza nao kwa kupitia ndoto
Lakini kuna wale watu wanaoelewa kwamba Mungu anazungumza nao kwa kupitia nafsi zao, au yani sauti ya ndani, kwamba ninasikia kitu ndani yangu linakuja kama wazo. Mungu anaweza kuzungumza naye kwa kupitia, kwa sababu Mungu afungwi katika kuzungumza au kukuletea ujumbe. Lakini kuna wale watu ambao unakuta wao wanamsikiliza Mungu wakiwa sauti ya live kabisa, anasikia sauti inayozungumza naye, anaitwa au anaambiwa kwamba fanya hiki. Kwa hiyo unatakiwa uelewe, je, mimi ninavyosikia sauti ya Mungu usitaji na wewe usikie vile ninavyoisikia, kwa sababu wewe unavyoelewa vile unavyoisikia ipeleke vile unavyo, yani wewe msikilize Mungu, jitenge. Mfano wewe unayemsikiliza kupitia ndoto. Kimsikiliza kupitia ndoto, maana yake Mungu anaweza kuzungumza nawe ukiwa jicho hivi, kwa sababu haujui kwamba Mungu anaweza kuzungumza na wewe ukiwa upo umetulia, kuzungumza na wewe live ukiwa unaona. Maana yake unatakiwa baada ya maombi ukitulia, unahitaji Mungu azungumze nawe, pata usingizi kidogo, sinzia. Kwa hiyo usijitengeneze kwa sababu mimi mtumishi wangu anamsikiliza Mungu hivi, acha na mimi nimsikilize Mungu hivi. Kwa hiyo lakini jambo la msingi ambalo tunatakiwa tulielewe ni kumsikiliza sana Mungu kwa bidii na kufanya kila ambacho Mungu anasema. Na ili ukihitaji jambo lolote ni umsikilize Mungu kwa bidii na kufanya kila anachokisema. Lakini wale watu wote ambao wamekuwa wakijiuliza sana, mbona mimi ninaomba lakini sipati majibu? Yani ninaomba sipati baraka, ninahitaji baraka, ninafunga sipati jambo lolote. Jambo la kwanza ni au la msingi sana, na ndio maana nimekuja mahali hapa kwako wewe, ni kwa sababu unatakiwa umsikilize sana Mungu. Umsikilize sana Mungu. Yaani wewe unaweza kawa unahitaji sana Mungu akuinue. Anahitaji sana Mungu akuinue. Lakini kwa kuhitaji Mungu akuinue, unajua kuna wale watu wanasema hata nisipofanya hivi, yeye Mungu sana anajua kila ambacho ninakihitaji. Mungu anakijua kila unachokihitaji, lakini Mungu anaweza akakuelekeza kabla hajakupa jambo fulani. Yaani yeye Mungu anakasumba moja, amhakikishe mtu yule anempa, je, ana akili ya kukidharisha au anaenda kukidumisha, yani kife anaenda kukiharibu. Na Mungu aweza kumpa mtu mjinga ambaye aweza kadharisha lile jambo analoliweka ndani yake. Kuna watumishi wengi ambao Mungu kaweka huduma ndani yao, wao ninaenda vile ninavyotaka, ninaenda vile ninavyojisikia, sio kwa sababu eti vile ambavyo Mungu anawaelekeza. Imekuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo wewe unahitaji sawa kuinuliwa na Mungu. Msikilize Mungu. Nifanye nini ili ukapate kile kitu unachokihitaji? Ukafanye nini? Yaani kuna watu ambao wamekuwa wakiomba sana, maombi yao ni Wakristo tulionao, yaani wanaomba maombi yao yana majibu. Sio kwa sababu eti wewe uko vizuri eti unamkosea Mungu sana. Mimi ngoja niwape ushuhuda mmoja ambao ulinitokea nadhani kama mwezi mmoja miezi miwili hapa nyuma. Nilikuwa ni mtu ambaye nikiomba sana na nikimuuliza sana Mungu kuhusu mambo yangu, ambapo Mungu anakuwa mwaminifu, ananiambia kwamba mwanangu, fanya hivi, elekea hapa, tenda hili. Na nilikuwa namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa anadhihirika sana. Yaani hata nikianza kuomba jambo langu, Mungu ananiambia kwamba fanya jambo fulani. Lakini nimepitia katika kipindi ambacho nimekuwa nikiomba maombi yangu, lakini sipati kile kitu ninachokiombea. Ndio tujiulize, najiuliza hivi, nimeenda wapi au ninaelekea wapi katika njia ambayo sio sawa? Ninamkosea wapi Mungu? Nikaanza kufanya maombi ya kuomba rehema, lakini sikumuuliza Mungu, kwa nini Mungu ninakuomba alafu unijibu? Nimekuwa ni mtu ambaye nikijua kwamba hapa kwa sababu Mungu anijibu nimemkosea. Nikaanza kuomba rehema. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe. Ninatubu, ninaomba rehema. Nikimaliza ninaelekea kwa muda mrefu sana, naingia kwa utulivu, Mungu azungumze. Unaweza kukuta anazungumza ya mambo ya watu wengine au anazungumza mambo ya wanangu wa kiroho. Nikawa najiuliza, mpaka hata nilikuwa naambia wanangu wa kiroho, nikawa ni mambo gani? Mbona kwa nini nikienda kumsikiliza Mungu kuhusu mambo yangu anipe mimi nienendeje mpaka nivuke katika au nipate yale mambo ninayoyahitaji? Mungu ananionyesha mambo yenu. Kwa nini? Au kuna mtu anayeomba niwe namuona yeye tu? Nikapitia kipindi ambacho Mungu azungumzi kuhusu mambo yangu, anazungumza mambo kuhusu ya wanangu wa kiroho na watu wengine. Ni mtu ambaye nilikuwa mtu wa kuumia sana. Nikiumia sana. Lakini nikamwambia Mungu jambo moja. Nikamwambia Mungu, wewe ni mwaminifu na ninakutumikia wewe na hujawahi kuniacha. Kama nimeukosea, naambia nimeukosea. Lakini kama sijaukosea, Bwana, tenda jambo fulani. Hiyo ilikuwa ni jambo gumu sana kwangu. Basi nakumbuka alinitafuta mtumishi mmoja akanambia, alafu ilikuwa TikTok.
nilishangaa sana kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa ni ajabu sana kutafuta na wewe mtumishi. Akaniambia Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema nabii wa Bwana unaendeleaje? Akasema nabii naendelea vizuri. Nikasema akaniuliza unaendeleaje tena? Nikamwambia ninaendelea vizuri. Akaniuliza tena unaendeleaje? Nikamwambia huyu kuna kitu ambacho Mungu utakuta amezungumza. Nikamwambia nena zungumza kile ambacho Mungu amezungumza na mimi nabii wa Bwana. Akawa amenitafuta akaniambia mtumishi wa Mungu nakuona sana ukiwa unakata tamaa na unavunjika moyo, unaomba sana maombi ya kuomba rehema. Wewe ukijua kwamba Mungu amekuacha au umetenda dhambi. Sio hivyo. Nikasema okay. Nikasema kuna jambo gani? Nikawa sasa mtu ambaye nahitaji nisikilize nikielewe. Akanambia sikiliza. Nikasema ndio. Akanambia Mungu anahitaji kuinua zaidi. Alikuwa anahitaji katika hiki kipindi utamwacha, utaacha kuomba au utaacha kumtafuta kumwambia kwamba Mungu azungumze nawe? Nikajua kwamba hilo tu na Mungu nimejua. Ninaingia kwenye maombi siku hiyo. Nikaanza maombi ambayo ninaomba. Baada ya hapo Mungu akaanza kuzungumza nami. Elekea hapa mwanangu, fanya hivi, fanya hivi. Mpaka hapa nilipo ni kwa sababu gani? Ya uwezo wa Mungu na ni upendo wa Mungu na kibali cha Bwana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo namshukuru Mungu kwa sababu amenitoa katika mazingira ninayoelewa na nayoielewa mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo ambalo jambo ninalohitaji wewe lielewe kule uliko. Na ni vizuri sana ukilielewa. Na usipolielewa sidhani kama utafaulu katika huduma, katika maisha yako. Jambo la kwanza neno la Bwana linasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyatunza maagizo yake anikuagizayo leo. Anasema ndipo Bwana atakapofanyaje? Atakapokuinua. Ukihitaji jambo lolote, ukihitaji baraka, Mungu atakuinua kwa sababu unamsikiliza, sio kwa sababu eti wewe unaomba sana vile unavyohitaji. Nenda vile ambavyo Bwana anasema. Mungu awabariki sana. Siku ya leo nipo na mtumishi wa Mungu. Nahitaji azungumze neno na nimekuwa na kibali juu ya kuwa na watumishi wa Mungu mahali hapa. Mimi kwa wale watu wote wanaonifahamu au kwa wewe unayenitazama ukiwa mara ya kwanza, mimi huduma yangu ipo Kisarawe, huduma ya Healing and Life Ministry, ni profeti wa Bwana ambaye Mungu anazungumza nami, lakini bado ninanyenyekea katika watumishi wa Mungu kwa habari ya kusikiliza au kupata kila ambacho Mungu anahitaji nifanye ili nikaenende katika huduma au katika kila ambacho Mungu anahitaji nifanye. Mungu awabariki sana kwa wale wote ambao wamenifuatilia. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya kuzungumza lile jambo ambalo nahitaji watu wa kuelewe kidogo. Karibu sana. Amina, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Michael ama Mishaeli. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Niko chini ya madhabahu ya Sauti ya Shangwe Gospel Ministry. Lakini pia natumika chini ya baba yangu Bishop John Fatirasto Kagiziba. Tumebahatika kuwa na mtumishi wa Mungu Prophet Jeremiah kutoka Kisarawe, na bado tuko wote tunaendelea kujifunza chini ya baba yetu John Fatirasto Kagiziba. Lakini kikubwa ambacho ametufundisha siku ya leo ni kuhusu baraka ambazo zipo katika kumsikiliza Mungu. Na tumeangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 kuanzia mstari wa kwanza tukaendelea mpaka pale ambapo tumeishia. Wewe ambao ulikuwa unasikiliza tayari umeshaelewa mambo mengi kuhusu kumsikiliza Mungu. Maana yake Biblia inasema ya kwamba itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Mungu wako atakapokutunza juu ya mataifa yote ya duniani. Maana yake tutatunzwa na Mungu endapo tutasikia na kusikiliza sauti ya Mungu. Nasema endapo utasikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na kuyatunza maagizo ambayo Mungu anakuagiza, kuna baraka ambazo zimetiririshwa hapo kuanzia mstari wa 4 na kuendelea. Kuna baraka nyingi hapo. Biblia imeelezea kwamba hizi baraka zote zitakuwa sehemu ya maisha yako. Hizi baraka zitakuwa sehemu ya maisha yako. Na ni kwa nini iwe sehemu ya maisha yetu? Ni kwa sababu tumekubali na kuyatii yale ambaye Mungu ametuagiza. Kwa hiyo tujifunze sana kusikia sauti ya Mungu ili yale mema yote ambayo tumeahidiwa yatupate. Tujifunze sana kusikiliza sauti ya Mungu ili yale mambo mazuri ambayo tumeahidiwa yatupate. Maandiko yanasema ya kwamba
mtafuteni Mungu kwa bidii. Lakini pia anasema ninawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Maana yake lazima tujue kutafuta, lakini lazima tujue kutafuta pia kwa bidii. Maana yake wale wanaomtafuta kwa bidii, na kisha kuwa ni mtu ambaye unamtafuta Mungu kwa bidii, kuna mambo ambayo lazima utayatenda. Kumsikiliza Mungu itakuwa ni wajibu wako. Hautakuwa unakumbushwa kumsikiliza Mungu kwa sababu unamtafuta kwa bidii. Ukisha kuwa na hamu ya kutafuta kitu kwa bidii, kukisikiliza kwamba kinasema kitu gani ni jambo la muhimu sana. Lakini pia ukisha kitafuta kitu kwa bidii, ni rahisi sana kujua kwamba hichi kitu kinazungumzia nini ama hichi kitu kinamaanisha nini. Kwa hiyo na wewe ukiwa ni mtu ambaye umewekelea sana kwenye kumtafuta Mungu kwa bidii, ni rahisi sana kukutana na hizi baraka ambazo maandiko yanatuambia. Mtumishi wa Mungu umetufundisha vizuri sana na tumeelewa kabisa. Mtu ambaye hajaelewa akifuatilia vizuri ataelewa na atajua kitu ambacho ulikuwa unamaanisha. Lazima ujifunze kusikia sauti ya Mungu. Lakini pia hapa duniani kuna sauti tatu, ambayo ni sauti ya mwanadamu na sauti ya Mungu na sauti ya mtu. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuchambua hizi sauti. Lazima ujue namna ya kuchambua sauti ya Mungu, lakini pia lazima ujue namna ya kuchambua sauti ya mtu, lakini pia lazima ujue namna ya kuchambua sauti ya shetani. Maana yake kuna watu wengi wamekuwa kwenye wimbi la kuomba kwa muda mrefu, lakini ile tamaa yao inavyowaka ndani ya miili yao, huenda wanajibiwa na shetani, lakini kupitia kulingana na zile tamaa zao wanashangaa ama wanajikuta mioyoni mwao wanasema kwamba hapa nimejibiwa na Mungu, na ni kitu ambacho sio. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye ana uhitaji mkubwa, na kwenye majibu, unajua kwenye kuomba kuna mambo mawili, kuna kuambiwa ndio, lakini pia kuna kuambiwa hapana. Kisha kuwa kuna ndio, kuna hapana, ama kuna subiri. Lazima uelewe haya mambo matatu. Lakini ukishaenda mbele za Mungu ama ukishaingia kwenye maombi kwa tamaa zako, kuna mambo mawili, kupata ama kusubiri. Maana yake ukishaenda na ile motivation ya kupata kitu ambacho unakihitaji, ni rahisi sana shetani kujipenyeza na kukuambia kwamba jibu lako ni hili hapa, na hapo ndivyo utaanza kuruka vishawishi, ama hapo ndivyo utaanza kukiuka sauti ya Mungu. Unaanza kuona mambo yako hayaendi. Kwa sababu gani? Ulipokea majibu ambayo sio ya kwako, ulipokea majibu ambayo hayaendani na kile ambacho umekiomba. Na kitu umetufundisha kwamba ili uwe mzuri lazima upitie sehemu fulani ili uwe dhahabu baadaye. Ayubu anasema kwamba Mungu amenipitisha hapa ili baadaye nije kung'ara kama dhahabu. Lakini pia na sisi kuna sehemu lazima tupitishwe. Sasa kuna watu wengi wakifika kwenye ile eneo la kupitishwa, hawataki kusimama kwenye eneo la kupitishwa vizuri ili waweze kupita. Na ni watu ambaye ni kweli hawawezi kustahimili kupitishwa. Na katika safari ya imani ama katika safari ambayo tunaenenda kumtumikia Mungu, kupitishwa ni lazima. Kama mtumishi wa Mungu lazima tupitishwe. Kuna sehemu ambayo utapita utabananishwa kweli, utaanza kusema mbona Mungu ni kama haonekani. Nakumbuka habari za Habakuki, alipita sehemu akaanza kumlaumu Mungu. Anamwambia Mungu, mbona haki inapatikana lakini haisimami? Mbona umenifanya niombe namna hii na sijapata majibu? Mwisho wa siku tunakuja kugundua kwamba kwenye utumishi kuna sehemu ya kupitishwa. Kwenye utumishi kuna mapito lazima tuyapitie. Kwenye utumishi kuna ka situation lazima tupitie. Na usipojua hii situation, hapo ndipo wengi wanatoroka huduma. Hapo ndipo wengi maroho ya kukata tamaa inanyanyuka. Manake umefanya huduma miaka yote hiyo, unasubiri tu. Huenda Mungu alikuwa ametarget, umefanya huduma miaka 4 lakini mwaka wa 5 Mungu alikuwa ametarget uinuliwe. Lakini kulingana na zile sauti ambazo unasisikia ambayo sio sauti ya Mungu, unashangaa sauti inakwambia kwamba huku ulikotoka ni mbali na huku unakoenda ni mbali, kufanikiwa sio rahisi. Unashangaa umeacha katikati. Maana yake umesikiliza zile sauti ukaacha kufocus na kile kitu ambacho umetoka nacho kutoka mwanzo. Kuna watu wengi wanaacha matokeo mezani, mtu wa Mungu, kwa sababu ya kutokusikiliza sauti ya Mungu na kusikiliza hizi sauti zingine ambazo zinapotosha. Kwa hiyo ninachotakiwa tuelewe ni kwamba tuelewe namna ya kusikiliza sauti ya Mungu, lakini pia tujifunze namna ya kutenda yale ambayo tunaagiziwa na Mungu. Yakobo anatuagiza kwamba msio wasikilizaji tu, mwe watendaji wa neno. Na anamaanisha nini? Watu wengi wamekuwa wanasikiliza sana. Kusikiliza ni rahisi, lakini kwenye kutenda sasa ndo kuna ugumu. Jana tumefundishwa kwamba watu wengi ni waaminifu kusoma Biblia, lakini kuifanyia kazi kile kitu ambacho wanakisoma, kukiamini ama kuifanyia kazi kile kitu ambacho wanakisoma inakuwa vigumu sana. Hapo ndipo tunakuja kujifunza kwamba wengi tunapishana na baraka za Mungu. Kwa sababu hiyo tu ndio maana tunapishana wengi na baraka za Mungu. Na kufikia hapo, Mungu awabariki sana.
Naitwa Michael ama Mishael, ninawapenda sana. Mungu awabariki. Amen.